twarire twi ciana nini tugithomaga na tutiwe kuri ari miaka 20 tha ici ni mithiru no ngai no mwihoke ku tondu tukire ire twanene riu murwa nyina na brother yakwa ni anyendaga na brother na muthuri wakwa ni anyendaga brother yake riu yeah in law yani ni anyendaga endaga kuhikie endaga ahikie akinjira no ende tuikaranie tondu murwa nyina ni akuire na alikuwa anasema eti yeye ndiye ameachiwa mimi muthuri ni onire chance ya guthie kuoya kahiu oya kahiu na ningi kimenya ni oya kahiu tuna fight na wewe hata mimi nachukua yangu kithi na niki oya gakwa ndio ajikirite u na ni ndi na gakwa ndimwikite u sasa nimeamua haina mimi nikufe ama ya kufe spirit ya wameri ya ni no ujurage kana ni ngurage thie jera kana we uthie jera maita mai maundu maigana meri wamuria wa meru matigwagoga thie nye tulienda ushango ali make sure ameenda huko kwenye tulikuwa tumekomboa akachukua dokumenti zangu zote ako na business certificate zangu ako anachukua mpaka death certificate ya mzee wangu amechukua mpaka ile ID juu sikuwa nimeripoti kifo ID ya mzee mwenye amekufa na alichukua mpaka akachukua mpaka kabarua permit akachukua mpaka ID ya gatho siemo nya mwiroreri wa county district tv na muthenya muthe tukire county ya Nairobi twashokereria na rugano rungi mwire tu murona twina kya hogo ni gukora gitutareria maundu maingi megi muturire wake na rekei tumuhe gutugwito tuthikiririe rugano ruru na nyambe jokie gatho muno kuri we ukoretwo uri mwiroreri murumu wa county district tv ndo akorwo hau na go subscribe no ngikoni rita ya kuria mbere na hindi ratu irorera tukange go subscribe ndo ago lakini tulikire thini wa rugano rwa umuthi horo aku sisa kwega muno ndakunyita ugeni amen thank you hamari to itagwate chitagwa tabitha nkirote tabitha kirote nkirote nkirote mudu ni akagira eni hau mbere nkirote yes tabitha nkirote umite mwana uriku mite mwana wa meru igembe north rugano ruko ruhana ten kirote kana ro akwa ni ruru muno tondu ni kuma ndi mwiretu ri ni ndereirwo handu ini haritu muno tondu mami witu ni orire mami witu orire twi ciana nini tugithomaga na tutiwe kuri ari miaka 20 tha ici ni mithiru no ngai no mwihoke ku tondu tukire ire twanene riu ni ndathomire kuma grade 1 kuma nathari kinya form 2 mutare mamwanyu ri we wa tamya kaigano gu ndari kindu ngire ndithie uguo ndari mwana munini no amwe ici ndiwe kana ndi mumenye ingi mumenya iyo miaka ni miingi muno na mutigire muri amutire muri aigana tukoragwo twi ciana kenda mamwanyu akiura mwari ciana kenda amuciarite inyuothe mu ciana kenda ciarite inyuothe ciana kenda no baba ni arugamire na ithue agiturera niwe kinya watuthambagia gaturugira gatutwara cukuru ni ageririe ari ahotire no tutingia hotire guthoma tondu ni twari na mathina maingi muno twari tukiraga muci riu nie ni ndathomire kinya kirathi kia form 2 ngirikiria hau tondu ndiari na thawa ici ndarikia ni ndonire ni kabathie Nairobi thie ngethe wira ngithie Nairobi ngiruta wira kindu mwaka umwe tu ndaruta mwaka umwe ni ndagiire boyfriend waruta kuruta wira uriku wa nyumba ngicoka ngigia after that ngigia boyfriend tugiikarania nake tukidate for another 1 year tugiikara mwaka mugima tukidataga after that ni onire ni wega handu ari kuri aciari ake tugithi kuri aciari ake makinyona na makingenerera muno na ni riu tuki aciari ao nao makivanga makimenya uria tuguthi gwitu tugithi gwitu na magigikorera na baba na ciana citu na bado magigikena wega riu nie after that ni ndonire ni wega tuthi tuikaranie nake na tugithi tugiikarania tuikara na muthuri ucio ma na wendo mwega muno hari mundu mwega yani ona family yake ndio ndiari njuru tondu ni ni mani karibishire na ngatho nyingi muno na makinyenda oro uguo hana na makinjitikira na ngikena lakini ilifika mahali
Sasa huyu mzee wangu ikabindi ikafika mahali akagonjeka. Uwe dere arwarire nitwa itukire marito tone arwarire miaka mingi muno. Ekurwara ku. Goro. Yari na thina wa goro. Na arwarire miaka 10. Tone kumaanisha ona tukinyitana nake nokoro ni ari murwaru. Tone edi akiwi. But ilifika mahali kakuwa was. Agikirwara noni ege kiwa ndingigitiga mundu ni undu wa ndwarie. Na ni akinjiarire cianai. Ketugikaranie tu ngaini awika wedi wa wedi wake. Ciana cigana? Ciana ithatu. Ndina ciana ithatu. Anake eri na kairitu kamwe no bado no hanini. Tondu first born ye grade 7. Second born ye kiria e grade 5. Na third born ye grade 3. No ngakira ngai no wega. Nituikaranirie na muthuri ucio arwarire miaka 10. No hamwe na uguo nitwang'ang'anire tugiikara nake na kurwara kuu tondu ngoro iyo ni yakimugiaga muno. Hindi maita maingi muno arwaraga ukona ringi kinya araigua gutinda agithuguma. Guthuguma. Tondu ngoro yake yari nene. Ni kunene yanenehete igacoka ikiingira ikagia maahi maingi. No nituikarire akinyua dawa tukinginie nilikuwa na haso na tafuta pesa na mbai ya dawa mpaka wakati wa Mungu ikafika. Ngai akiona ni wega akimoe. No giwa no wega tondu ni wendi wa Ngai. Ngai akimoya haikuwa akihuruka agikindigana ciana ciake ithatu. Riu ngigiikara kuu mucii njetereire tuoro Ngai wakwa. Ngiikara mucii muthuri wakwa haurukire 2019. Tugiikara ngiikara 2019, 2020, 2021, 2022. 2023 nigwekikire mahundu moru. Tondu muru wa nyina na brother yakwa ni anyendaga. Na brother na muthuri wakwa ni anyendaga. Brother yake riu. Yeah. In-law yani ni anyendaga. No nie ngikimwira nie kuringana na uria ndireto gwitu miru. Hakuna vyenye naweza kubali kuoneka na wewe na bado uko na bibi. So sisi hatufanyangi hivyo. Endaga kuhikia. Endaga ahikie. Sasa mimi nikakataa. Nikijira no ende tuikaranie tondu muru wa nyina ni akuire. Na alikuwa anasema eti yeye ndiye ameachiwa mimi. Sasa mimi nikamwambia haiwezekani. Sisi wenye tumeumbwa wa Meru. Hakuna vyenye brother yake anaweza kufa halafu na mimi nilale na yeye. Haiwezekani hata. Ndio. Ikafika mahali mpaka nikaenda nikaambia mama yake. Ngithie ngira nyina mother in law. Akijira ati tondu mwanake ucio nigukokaga kinya akaguthaguthira murango. Ngira nyina ndera nyina njirire ati ndakuguthaga murango ati nigetha hau ike uru. Akuguthaga murango nigetha uhorie TV na uhorie ki thitima. Nigo mamwa aramutetera. Kana hi nyina makirira mufango na mwanake ucio. Ndungikimenya. Ikimwira mamu niki uramutetera niki weke otoi mwana waku uria hana kithira ii wa munene ii ni ureka uru na niukwira mutumia wake ndingia mwirire niwona ii niki ndingia mwirire tondu ndiendaga mahitanie sikuwa nataka wakosane alafu saa hizo walikuwa bando na wakifaitifaiti so singetaka kuinterfere hapo na mwaikaraga kuhindi iyo niku muraikara tuikaraga kwa keni kuria na gwakwa ni ta haha twakite kumwe kwa mamu wao ino nyumba ya mamu wao kuria ni kwa brother in law guku ni gwako mwari guku Nairobi twari guku Nairobi riu uhoro kihana turathuka riu tondu mami wao ni aregire gwitikira uguo ndamwirire ni mai ngigithie ngietha ni kwari na inspector mumirwa na huko kwetu Meru lakini huwa anafanya na huku Nairobi. Alikuwa anaitwa Inspector Kaithia. Ngikimwetha. Ndamwetha nindageririe kumwerwa no rwakwa. Ngimwira uria brother in law aroka kuguthaguthira murango.
na arenda tuikaranie nake ate ni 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 ndatigeirwo he ni muthuri wakwa ni murwa nyina riu agikenjera riu to wakoro arenda kumenya mai muthenya uri akagutha gutha kindi kuhe namba yakwa I ugakihurira ndio ilifika mahali bando tena hakakuja akagonga gonga mlango saa 7 ya usiku mimi nilichukua tu simu nikapigia huyo askari kikimuhurira thimu agiuka akimukora hau murango-ini kogo mutikara kura hiuna police station asa kutiari kunene ndakimuhurira thimu agiuka ayokire akimukora hau akinjita agikimwira kuguo mahundu maria nyina wajigu na aranjiraga ni mama agikimwira maundu mariku macio tondu nie ni kindireka ithi ndikumwitaga horie thitima na ne akihoria Nahidio mara ni maheni kogo ni ukoragwo horetie ni maheni ndari uhoro na thitima endaga guka gwakwa ingire gwakwa tukome nake no na ni dieda diedaga riu askari okai agikinyitwo na agigitwarwo thiini na agigikara mieri ithatiri agikara mieri iri ni akinyire handu nyina igithie na agikimuruta amurutai ni asokire asoka ni aigire ndikana mwaririe maica-ini makwa mothe tondu ni nie ndagitumire kiatia anyitwo agwikara thiini kahinda kaigana atia aikarire mieri iri tu agicoka agithie akia nyina agithie akia kana ikimunengera akinengera na mbeca agioka hanjirire atiriri nie ndikana iguo ukinjariria maica-ini makwa ikimwira niguo ngimwira atire na thina ona ngike au kwariria e nie ndiri osawa atakiri kindu urahe haya ikiwo ngo niguo aiga e ni sawa riu ngikimenya huyu hena kaundu aranjiciria uru tu no atire na thina ngai ni awika wendi wake niguo tugiikara ni ndaikara karire we ni ndaikarire kindu mwako ndaninire mwako ngiku kunina mwaka e unaona 2020 kwa 2023 ni twarehanire thina muno kinyayo kakuhura kwa kwa nyumba murarehanaga thina ki twahitanirie na muiki wake riu agiuka akinjuria ni kinjitagia muiki wake ngikimwira nie riu uraingirira maundu maitu na mutumia waku niki agiuka akiambia kuhu ete ni ndaregire uhoro wake ni wakinyita Rewe ngikimuria riu urenda ati akinjira nie ndirenda ume guku nothi ngikimura nie ndingiaga gwa guthie gwito tikuhe tikuheu agikinjira ndakuhe umuthi na rucio ngimwira ti ukunjira riria urahe weterere njethe fetha menya uria nguinuka gwi menya uria nguinuka gwito nie ngigiikara ndaririkana ndaikarire mieri iri itatu ndaikara mieri itatu ngivanga gukahora nie ngikiuga atiriri handu akuinuka ni rui ona kavanjike ati njethe kanyumba njikare na ciana ciaku njikare na ciana ciakwa na riu hindi iyo arakuhura ri mamu wa waku uga atia ona atana shughuli ndari na shughuli ndari na shughuli na ni amenya ni tumbire yake na no amenya ni akuhu ni amenya ni wahurwo ni aramenya no ndarenda kuingirira juu ako ana design na kijana yake si unajua mother-in laws yes Sasa ikafika mahali mimi nikatoka huko na nikaenda nikakomboa. Nakumbuka nikienda kukomboa sikuwa na anything. Ilikuwa tu na pesa. Ilikuwa tu na dhauhine kwa mfuko. Juu sikuwa na mattress, sikuwa na vyombo, sikuwa na nini. So ilibidi niende nitafute marafiki zangu wanisaidie where possible. Ende alikana ndathire he mutumia umwe ngimwira atiriri ndaithia kindu kiri ukuhota. Nindakombora nyumba ndeithie kindu kiri ukuhota na nindatigaria mbia cia ciana cukuru tondu no nginya ndimacenjie ki cukuru agikinjira nigukuhe ngihe matiresi akiega thitovu na akiega thaburia na tuthani na tukombe na tuciko nie ngikimenya riu life iko sawa tugikoma thi we tugikoma kahinda tugikoma na ciana ciakwa tugikoma ikinya handu ngigia boyfriend ndagia boyfriend sasa si boyfriend nini second husband sasa ikabidi nioleke tena nikapata second husband
huyo husband mwenye na yeye nilipata halikuwa mzuri sana. Hii mwanzo. Mtu mzuri sana, mtu very humble. Yaani mtu mwenye anakaa anapenda Mungu. Kumbe ni kujifanya hakuna Mungu anapenda. Asini akikupea story paka unaweza fikiria huyu mtu haki ameokoka mdo huyo ni muhano kutaki. Mdo huyo huyo anadungia ya huyo. Huyu mdo ni mwega ma. Ni unandukana jire uru wa mdo huyo. Watu walikuwa ananiambia hivi usiwahi tuambie ubaya huyu mtu. Huyu mtu ni mzuri sana. Mdo usiali mwega fio akiaria. Na niago itikira ruwa maana si anasiyo. Ni aje tikira vio na niaje na niendete si anavio na anasipenda kama watoto. Alikuwa anawapenda kama watoto wake by the way. No mudu uyu hari na thina umwe mtu very secure. Kusecure kivipi? Huyu mwanaume hataki kuona nikienda mahali peke yangu. Nikienda kazi anipeleke. Akupeleke? Masaa jioni anikujie. Na wira wathia uri kwa salon. Nilikuwa nimepata kazi mahali. Nikienda ananipeleka. Masaa jioni ananikujia. Usitoke kama haja kuja. Yes. Tu hataki kuona nikiongeleshwa na watu kama nyinyi mmevaa long. Hataki. Anataka niongeleshwa na wanawake wenzangu peke yake. Na kuna wanawake ataniambia usikae na yule. Usikae na yule na usikae na yule. Todo hasio ni maudhukia. Niyo ni kudamu uragi atiri. Wene wakunsa gurira aratari ya guikara nao na arita guikara nao. Kimura no uririkane my late husband. Ona wakoro duwa muwewe. My late husband. Ajayi ni secure in my life. Nilikuwa natoka asubuhi. Kwanza nilikuwa nafanya kazi mzito sana. Nilikuwa nafanya natoka asubuhi saa 11. Naenda Gikomba. Nanunua manguo. Na nimemwacha amelala. Juu alikuwa mgonjwa hiyo time. Nimeenda Gikomba. Nimenunua manguo. Na nimekuja. Hiyo masaa nakuja tu nakuta mzee wangu amelala sababu ni msiki. But hajai niuliza anything. Sembuse wewe nimepatana na wewe juzi na hata sijazaa na wewe mtoto. Na umeanza kunisekiwa hapa. Unanisekiwa kama nani? Ndio ni alisema aje. Acha nikuambie. Kama hutaki kusekiwa, kama hutaki nisikusekiwe, sidhani tutakaa na wewe. Nikamwambia mimi nilizoea kukaa lona. Mimi naweza kaa single forever. Kwa sababu nyinyi wanaume hakuna wakati mchache mtachange. Yaki nile hadu. Iyo siku niliamuka vizuri sana. Nilitangwa kazi. Ya kushuka bado. Kuguli wede ya mura ikarana ake. Ile utu ikarana ake na reu. Nuhu zira kwa kekana niwe ukira kwa wako. Reu we. Unaona vinye Mungu aliniinua. Nilitoka huko. Sasa vinye tulipendana na yeye. Nikatoka huko tukaenda kwa ke sasa. Sasa ni yame niweka. Unaelewa. Sani kunio. Unajua sikuwa na anything. Sasa zinimeona mtu mwenye na nisupporti. Sasa nitukai na yeye. Tukakaa na huyo chali. Tukakaa na huyo chali. Lakini wacha ni kuambia. Hata heri kujikalisha. Niko kukaa na watu wengine. Juhu kijana. Yenye tulikaa na yeye. Mwanzo alikuwa mzuri. Lakini ilifika mahali akachenji kuchenji. Hiyo siku yenye nilienda kazi. Nilienda kazi vizuri asubuhi. Hiyo siku alinizindikisha asubuhi. Lakini masajioni ya kumiki kunikujia. Saa vyenye nilifika hiyo stage. Nikampigia simu. Nikamwambia hey babe. Uko aje? Kaniambia niko mzima. Nikamuliza uko wapi? Kaniambia niko home. Unaweza nikujia hii place kwa sababu si pazuri. Kuteremka hapa ni risk. Na hata wewe unajua bando kuteremka hapa ni risk. Kaniambia hata niko na sister yangu huku home, eti ako na sister yangu kwetu. Kwake sasa. Sister yako? Sister yake eti. Yake sasa. Eti si ni uongo. Niko na sister yako, niko na sister yangu mimi sitamiki kukuja. Ngimwira wewe na sister yako hadomogere nake. Ehe, wegi uke. Yegi oya maguru, dia direko menya. Gevye. Dia toa guo, kafara kaukari, kafara kaseke guo. Yani asini, watu walikuwa meja kwa hiyo barabara. Kuna wenye wako mbele, kuna wenye wako nyuma. So unaona, hakuna mtu unaongea na yeye. Hakuna uwezi tembea hapa, mwingine atembea hapa. So mnatembea tu hivi, wengi nyuma, wengine mbele. Do you know, alikuja from nowhere. Na amesema kwa home. Kakuja from nowhere. Vinyi alikuja. Alishika huyo kijana mwenye alikuwa nyuma. Akamtandika. Akimuhura fiu. Akimuhura ma akimuhura. Aramuhuri yake. Hamuhurai. Leo ni githi ngimunyito. Ngimuria niki kiratu muhure mwana wene. Uoni huyu ni kijana mdogo. Wee ajerire atia. Wee tigana nani. Na kigutha ko. Kofi. Leo tono nye nijue ni mudu wa haroe. Ederea guthire kofi. Ilibindi ninjifintishe. Hiyo tu ndio ilikuwa bahati yangu nikajifintisha.
The moment nilifaint, alikuja. Aliachana na huyo chali, akakuja saka nibeba. Yenye alinibeba alinipeleka hospitali. Anjua nafikiria si uko sawa. Yenye alinipeleka hospitali sasa hivyo yenye daktari anakujanga anaanza kukuangalia eti akudunge sindano urudi nomo. Nimwambia daktari, mimi simdunge sindano. Mimi niko sawa? Niko sawa. Yenye nilisema tu niko sawa. Huyo chali, huyo mzee wangu akasema, uko sawa na nini? Eti kwani ulikuwa unajifanya? Nikamwambia obvious. Nilikuwa najifanya kwa sababu nisipojifanya ungeua huyo mtoto wa wenyewe na kuna kitu mbaya alikuwa amefaa. Alikuwa amefanya. Kwani wewe kijana wewe mtoto wenyewe kwani wewe mlikuwa naye? Mimi sikuwa na huyo chali. Yaani ni hiyo barabara nimekuambia ni konde. Kuna watu nyuma, kuna wengine huku mbele. Sasa sijui alifikiria aje. Sijui alikuja tu from nowhere. Sasa ni kama alikuwa amejificha mahali. Na kijana wako anakuongelesha. Hapana, imagine. Hata tukua tunaongea na huyo mwanaume. Huyo hata ni mtoto mdogo by the way. Ni kijana mdogo, kitu 14, 13 hapo. Kijana mdogo sana. Akamshika akamchapa. Sasa venye alimchapa si ndio nilienda kumshika. Venye nilimshika akamwachilia, akaniwekelea kofi. Venye alinipiga sasa nikajifintisha, akanichukua akanipeleka osi. Venye alinipeleka osi, daktari akinienda kunidunga sindano, nikamwambia mimi usinidunge sindano, I'm okay, niko sawa. Daktari akauliza uko sawa, nikamwambia yeye mimi niko sawa. Sasa venye alisikia tena nikisema mara ya pili niko sawa, akaniuliza kwani ulikuwa unajipretend, nikamwambia nilikuwa najifanya kwa sababu niliona utaua mtoto wa wenyewe nisipojifanya. Hiyo kijana akaniambia basi twende home, akanishika mkono tukaenda mpaka home. Yenye tulifika tu kwa nyumba tu hivi immediately. Na naambia watoto hebu tokeni, mtoto wangu wa kwanza aliniambia mam ni nini unakaa kama uko na stress? Kwani kwa kazi kulikuwa na shida? Nikamwambia ah mimi niko sawa dad. Hebu tokeni nje kidogo. Hao watoto sasa wakatoka nje. Wakaambiwa watoke wakatoka. Ndio yoma umireja ai. Mudhuri nionire chance ya kuthiĩ kuoya kahiũ. Oya kahiũ ĩ na ningĩ kĩmenya nĩ woya kahiũ. Tuna fight na wewe hata mimi nachukua yangu kithi na niki oya gakwa ndi yanjikirite u na ni ndi na gakwa ndi mwikite u sasa nimeamua aidha mimi nikufe ama ya kufe spirit ya wameru ya ni no ujurage kana ni ngurage thie jera kana we uthie jera maita mai maundu maigana meri wamuria wameru matigwagoga kimwira uko ujuraga itakuragite kana ni ngurage utajuragite kijira huko ni goraiga kumbe unaweza niua. Nikamwambia mbona nisikuue, si unataka kuniua? Si tunauana titi for that is a fair game. Akiuga tere koko deraikara niti na muragi muragani ngimwira ona we akiri muragani ithitika yuga ko jekirite oguo ni unjurage utheseka kahiu kutheseka nda either ukufe na mimi nikufe kama mimi nikufe siana sia kwa nijugitaki sia tengerire sigithisikira radi road mera radi rodi muthuri ucio radi rodi muthuri okiria kiguta murango na ngai ni muyoke tondu koji yako amefunga vizuri akapita na mlango. Yenye alipita na mlango alienda tu akamweka nini akamgonga na mguu akaanguka. So alianguka hivi kama amefanya kisu hivi. Yenye alianguka sasa unajua ameanguka na amekanyangiwa chini. Sasa na mimi nikapata chance ya kutoroka. Sasa yenye nilitoroka nilienda tu nikajificha kwa hiyo mama juu ange kuja huko. Nikaenda nikakuta bando huyo mama ako na wao watoto wangu. Tukakaa huko. Tulikaa kwa hiyo mama for 3 days. Tukakaa kwa hiyo mama. Tukakaa na mwanaume siwezi kuambia alishikwa ama what happens. Mimi sikutaka kujua. Si nime save life yangu na ya watoto wangu. Ndio. So tukaenda. Tukakaa kwa hiyo mama for 3 days. Yes. Penye tulikaa kwa hiyo mama 3 days. Nakumbuka nilipigianga baba yangu mzazi. Nikampigia simu nikamwambia dad, lakini mimi niko na shida. Nataka tu unisaidie fare. Sasa fare ni 2000. Nisaidie tu fare. Tulikuwa tunaenda huko na 700. So ni kiti yangu na huyu mtoto mmoja, ashike mmoja na mimi nishike mmoja. Tulikuwa nakumbuka tulilipanga 1400 77. Akanitumia 3000. Tadi venye alituma 3000 tukaplani venye tutaenda home Ushago sasa. Sasa hivyo before tuende Ushago ilibidi niongee na landlord. Nikamwambia in case huyo mtu akienda ufanye aje? Wende unichukulia nini?
unifiche hizo vitu zangu zile zenye unaona ni vitu mzuri niweke tu nikirudi utajua vyenye ndazipa utazipata and you know what si tuliendanga Meru kwenda Meru tutinakuwa ginya gosi ya gosejia tutinakuwa wena ukue hendeyo brenda usa ukanyoba thaini kai usa ukiokora go tutia kuire onaki tutathire na kuire yari mwiri juu atungerudi kwa hiyo nyumba unajua alilala kwa hiyo nyumba na kufanywa anything ni muluya shetani ya mwanaume mbaya kaa shit tukaenda Meru sasa vyenye tulienda Meru mimi niliona haina haja tuende kwetu Meru mshago tulienda Meru town kuna kazini yangu wako huko alienda akatusupport tukapata kanyumba tukakomboa kanyumba huko tukaanza kukaa huko tukakaa tulikaa Meru miezi miwili. Venye tulikaa miezi Meru town miezi miwili. Kukaa miezi miwili nikaona hii life imekuwa handi bana. Sijui nitasupport aje hao watoto wangu. Sijui nitawasaidia aje. Hiyo miezi mbili ulikuwa unafanya nini? Hiyo miezi mbili. Ulikuwa unafanya kazi gani? Hiyo miezi mbili hakuna kitu nafanya. Unajua huko sijulikani. Na pesa unatoa wapi za kukula? Nasaidiwa sana na sister yangu. Na huyo sister yangu. Tukakaa. Sasa tukaongea nikamwambia siwache niende nitafute kazi Nairobi tupigie mama mwenye najua simu nimwambia nitafutie kazi Nairobi. Nikapigia huyo demo imagine akaniambia kuna kazi lakini ni ya 7000. Nikakuja akaniconnect huyo mama akanitumia afya na nikakuja. Kazi ya nyumba sasa. Kazi ya nyumba yes. Nikakuja nikafanya nakwambia huyo mama mahali nilitafutiwa kazi ushaipatana na shetani ya mtu nilienda nikapatana na mama shetani na wamama wenye wanaandikana wanaandikana wasichana ni kama wanakuanga wazimu mama wasikizi achana na wao wanatutiriti vibaya walai nilifanya kwa huyo mama huku nyumba ya kwanza nilifanya siku tatu siku ya nne nikafukuzwa sababu gani? Hujapika vizuri. Si mambo na kupika. Mi imagine nilikuwa nafanya kazi yangu smart sana. Lakini huyu mama anatoka. Anatoka 6, anakuja saa 5 ya usiku. Unaelewa? Akikuja hiyo saa 5 ya usiku, hataki ulale. Hataki ulale kama hajakuja. Na usijaribu kulala kwa kiti. Sasa siku ya 4 nilijikuta nimeldose kwa kiti. Nimelala kwa kiti hivi tu nangorota. Nikalala. Sabi yenye alikuja, hiyo satano yake, alikonga-konga mlango, mimi sisiki. Niko kwa ile ndoto, ninaota tu. Alikaa inje karibu saa 6. I think hiyo saa 6 ndio nilijisikia kwa. Ukakumbuka bosi yako nje. Bosi yako nje. Kuamka, naenda kufungua. Naniambia wewe unanijua wewe. Nikamwambia hata wewe mimi unanijua. Gai, tukanyonea ugo demo nini unidharau. Ndukanidharau eti tondu ndina kamwire kanini. Unaona ugo ire tumokaga guko. Ukama tititi uri urenda. Kende kwire. Unaona ugo wikirite masti consumers yo maku. Masi thitimo hiyo ndio uanga unawachunachuna nazo. Wacha nikwambie mama. Nilikuwa nakuheshimu lakini heshima yako imeisha. Tuwekana uri urenda rewe. Ete utoke uende. Nilimwambia nitoke niende. Nitatoka nikitaka. Saizi natoka niende wapi? Saa 5 ya usiku. Natoka niende wapi? Na mdhuru wake yako. Mdhuru wake. Ana mzee ni hakuwa na mzee. Single mother. Sasa hata mimi alikuwa anaenda hizo kazi zake. Mwezi jua hata sikuwa najua by the way anafanyanga kazi gani. Sasa huyo mama. Alinasi anaigiri. Alinishangaza sana sababu nilishinda huyu mama ni wa aina gani? Yaani anataka tu mkae mkifaiti kila saa. Na nilikuwa nimesema mimi hata niende nikute mtu anakaa tu shetani. Nitakaa na yeye na ushetani wake. Hiyo dadhi rengi kora ni goma ya mundu. Hiyo tukireana igoro akinyinga ta na giuma. Ndauma ai. Yes. Yumo guoi. Neighbor ni maumite nja. Mtumio sio ni kama alikuwa ananitemea mate asini ni kama alikuwa ananihitaji lakini angeweza kunisho. Akanifanyia hivi. Neighbor. Nikaenda kwake direct. Yenye nilienda kwake direct aliniambia niingie kwa nyumba nikaingia. Akaniuliza, "Kwani mmekosana na huyo mama?" Nikamwambia, "We, wacha tu. Huyo mama ni mbaya." Akaniambia hata wewe umejaribu. Ugeretie mno. Utumio si akoragwe mulu. Ona ndaikaraga na iretu awira thiko igire ithatu. Ni thiko imwe magatigana. Kimwira, niye ta makona ni ndakigeria. Ndageria ndaikara thiko inya. No, wega ngai ni mwiyo ke tondu atikire undu anjikani.
haya mutumia ucio akinjira atiriri riu twika uguo ni ni ngukuhe wira ni ngoretwo ngietha muiritu wa wira na ni nyonete uria uraruta wira wega riu ni ndirakubata ndigukubatara ni ngigikena na ngithii kwa mutumia ucio ngikiruta wira nilifanya kazi huko kwa huyo mama miezi miwili lakini nilikuwa nimemuelezea story yangu nikamshow hata kama nafanya kazi kuna mahali nimeacha watoto wangu na wako mahali pazuri vile nataka tu nijishikilie miezi miwili mitatu nipate pesa niwaendee alafu niishi na wao pamoja but sikumshona na kama miezi mingapi nikafanya kazi miezi miwili yenye nilifanya kazi miezi miwili nilishikwa na shughuli nikamwambia mama nataka niende ushago kidogo alafu nitarudi juu ningemwambia sitarudi angekubali ndio nikaenda ushago huko Meru town ndiko nilikuwa nimeacha watoto wangu kwa sister wangu nikaenda nikaenda nikafika vizuri nikachukua watoto nikaongea na sister wangu nikachukua watoto nikakuja yenye nilikuja ilibindi nitafute nyumba nikatafuta nyumba nikaanza sasa tukaanza life na watoi wangu but kitu ya kushangaza yenye nilitoka kwa huyo mama huyu mwenye alikuwa ameniajiri wa kwanza yule mzee wa pili the second husband alikuwa amempigia simu akimwambia eti wewe unajua ni nani umeajiri huyo msichana mwenye umeajiri ni malaya anapenda kuchukua wanaume na ni mwizi na ako na HIV hata ni mimi nilimpea hiyo HIV kwa sababu dhukiria pio nani dhukiria vio sasa huyu akapea yule changamoto yule mwenye ameniajiri sasa kampea changamoto yenye ameambiwa but mimi nilishangaa alitoa namba ya bosi wapi nilishangaa sana huyo boss akakuja akaniketisha chini akaniambia eti wewe ni malaya eti wewe ni mwizi wewe ni mwizi unaiba wanaume wa wenyewe na uko na HIV na bwana yako ni yeye alikupea kaambia acha nikuambie mama huyo mwanaume apendangi nikifanya kazi plus ni mtu mwenye hata amjui Mungu hata kidogo so anaona saa hizi atuko pamoja so lazima aniharibie sasa huyu mama alikuwa na watoto pia wawili kamoja ka 3 months kengine kalikuwa kitu pipi tu so ni 5 to 6 years akamwambia eti akaniambia tuende tukapimwe si ameambiwa niko na HIV akaniambia sasa utakubali kupimwa wewe nikamwambia mbona nikose kupimwa si amesema ni yeye amenipea hiyo ugonjwa ni vizuri nipimwe nijue hali yako tukaandamana na huyo mama huyo bosi sasa tukaenda hospitali nikapimwa mara ya kwanza kuna kitu inaonekana mara ya pili kuna kitu inaonekana alitumia 600 juu nilipimwa mara tatu na kila kipimi ni 200 600 ikaenda hivyo hakuna ugonjwa hiyo mama akaniambia hey kweli tabi huyo anakuharibia kabisa yani hataki ufanye kazi nikamwambia huyo hawezi kubali nifanye kazi juu hataki nifanikiwe anajua mimi najua napenda kazi so hataki nifanikiwe sasa huyu mama akaniambia itabidi tu tufanye na wewe lakini mimi sioni wewe unaweza kuwa mwizi sioni wewe unaweza kuwa mwanaume wangu sioni nikamwambia mimi hizo vitu zote hakuna kitu yenye nafanya mama hakuna kitu yani asini nikuthukiria rathukiria vio no atikiri na thina ngai no ari ndeithia niguo sasa mimi hiyo vile nilifika mahali nikaendea watoto nikawachukua nikakuja na wao yenye nilikuja na wao huyu mama alianza bado kunipigia simu akiniuliza sasa unaweza tafuta mahali penye unaweza weka watoto ukuje kazi kwangu nikamwambia mama ni vigumu sana juu yake sijui mwenye naweza trustia hao watoto wangu ndio kweli nataka nikae na hao watoto kwa sababu ni wadogo niwalee at least niwalee wakijua wako na mama akaniambia ni sawa but si basi ukujange kila siku
nikamwambia nayo hiyo transport ni mingi sana. Tunaona kutoka huku mpaka Embakasi hizo pesa ni mingi. Na sisi tunalipa 20,000 ni 7,000, 8,000. Unaona hiyo pesa bado ni kidogo. Itakukost. Hata fee itakuwa imeishia tu kwa barabara within 1 month. Niambia basi fanya hivi, nitafutie msta. Nitafutie msichana. Nikamwambia nikisikia nitakushukuru. Na unitafutie mzuri kama wewe. Nikamwambia sidhani naweza pata mzuri kama mimi. Mungu ndiye anazaidianga mtu. Nasema no sawa no dina dina kena na hani ndira sidagi orage la siana usoke uke nao. Tuike atia. Laikarage. Mukarage kwake. Asa. Ndaya sidagi okugira siana usiethe handu sikare arafu usoke wira. Asa. Ndaya ndakugira siana siako nigetha wote gucicokia cukuru kuria ciathoma. Ciathomagira. Njira no nitha ni sawa ya tikiri namba. Tikiri namba. Ukende kwira ndenda gukwira atiriri ni mundu ucio ni atumire jigwe ngoro yakwa uru muno ni kunjigirira mahundu itari ndeka. Ni uhu maraya ndiri ndahura. Ndiye ndire ndaiya kindu kia mundu mundu acoke igete wi muici ati wi maraya ati wi na HIV kuu ni tari guthukirie rie yitwa no no wega tondu no ciana ciakwa no cirakura ni ndirera ngai ni thengiu tondu ti kawaida hawa watoto wametoka mbali sana tangu baba yao akufe na Mungu ndiye amewashikilia sio mimi sio kweli so mimi wanga tunafanya mobile ni nikiitwa naenda na saa zingine unajikuta hata sijaitwa job. So naweza kaa hata wiki mzima bila client. Wira wa gutumajwire. But ringi no one ari wiki ringi ngai ni andeithagia ngeto maita meri kona ni ndateithika. No naweza itwa nishukane rasta na unaona kazi ya manyumba si vyenye naweza lipisha kwa salon so ni bei rahisi. Kama rasta ni dhao, utaenda utajikuta unashuka na punch. Sasa nikipata hiyo punch, wanga nasema hii ni ya chakula, 200 ni ya chakula, 300 ni ya nyumba. Juu sijui nitapata hiyo kibarua tena lini. So wanga tunajipanga pole pole, before the end of the month, nakuwa nimepata pesa ya nyumba. Kama ni shule, nalipanga pole pole. Na make sure sijakosa chakula kwa nyumba. Na life inaendelea. Na lule, nyubori habia shiga. 1500. Haya, na siana siyo desi edukuru, mara ya toto? Mene skuru ode. Mene grade sigana? Wa mbele grade 7, wa kere grade 5, wa matoto e grade 3. Na ni umane jaa kuleha? Na jari bingi tu. Haya, na hafu ule, hii ni ole brothers ya kukana sisters ya kuhihi, mage konyi itagirela. Hei, brother de. Brother de nasio, na watire wera. Ni mtu wakaya kibiyaki. Miki mekaga atiri megishagi utiri ndo mekaga othe ne ciana iria riri sindependaga baba wao akue matigiro muhunda acio tu marenda ika ku meva kulima baba wao akufe wapate nini wapate shamba na ni shamba yenye kama ni mirani kidogo o kogo ma dependa na horo amera wengi home haya alafu ule eti agoda ukuria riu eri currently ri hihi are you dating? For now I'm not dating. Na siko ready ku date. Nimechoka na life. Nimechoka na ku date. Huyu my second husband alinifanya nipitie sana. Mpaka nikalose hope. Ushailose hope ya life. Nililose hope kwa sababu nilikuwa nafikiria sasa after mzee wangu kukufa huyu ndiye atanishikilia. But yona changamoto zenye alinipitishia. Do you know huyu mwanaume vyenye nilienda vyenye tulienda ushago ali make sure ameenda huko kwenye tulikuwa tumekomboa akachukua dokumenti zangu zote. Ako na business certificate zangu. Anachukua mpaka death certificate ya mzee wangu. Amechukua mpaka ile ID juu sikuwa nimeripoti report kifo ID ya mzee mwenye amekufa. Na alichukua mpaka akachukua mpaka kabari ya permit. Kachukua mpaka ID yangu. Do you know saizi nasaidiwa na photocopy ya ID. Niliripoti njuzi na ngoja ID yangu itoke. Alichukua jia nini? Reason alichukua jia nini? Unajua andi hizi nilijua alichukua njuzi. The moment nilienda kwa chief akapikiwa simu. Alihonjiwa.
akaanza kuulizwa yenye ulikuwa na huyu msichana simliachana na akaenda ushago yenye alienda ushago si alirundi yenye alirundi si alikuja akakuta hakuna anything kwa hiyo nyumba yenye alikuta hakuna kitu kwa nyumba alikuta tu briefcase yenye alifungua briefcase kuna kitu alipata hakuna kitu alipata alikuja akafungua akakuta dokumenti zake hakuna hata Mungu ni mwema hakuiba nini birth certificate za watoto na yule ni ulipotete kana akwirite ati ni gugucokeria kana ni ulipotete foridi nilireport foridi lakini nilireport kwa chief na chief akaongea na yeye lakini sasa unaona kila kitu ni pesa mimi sijapata hiyo pesa tado chief ala gutia biasi yake sifo tiko jetia jetia besa sifo aje iri atiriri ati no nginyarie na mundu ucio na ngithinge mwekerera credit ya shilingi 100 nake aria nake haria nake mwana ke igire atiriri kundu kuri ari ati ni kunene muno na kuri hangi twara indo cio stage document cio stage ati sifo amutumire shilingi 400 atware document stage nigetha sitwara stage si siuke na hizi basi za uthero uthero yani siuke na basi si uthero leo akikiwa atiriri wendani na fair atumirwo ki fair atumirwo fair ya kuma na kuware kinya stage ya Kitale ile akifika Kitale halipie kwa bus ya kukuja na huku uthero Nalini. Ewe, ngirasi fuatirire mundu ucio ni mahenie namo. Twa mutu twa kumutumira besa na age gwika atia. Hage gutuma document icio. Kwoguo ni ambe atume document na ige tutume ki besa. Ni ni jiwe ni mundu wa maheni. Leuwe, we ora suspect eko ego kuna Nairobi kana na ku Kitale. Ni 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 digemenya. No hena mutumia mumiru mwenzangu anakuangeti ameoleka huko eti ni neighbor yake. So tulipeana namba na yeye huko Nairobi wakati tulikuwa tunakaa na huyu chale. Nilimpigianga simu last week but one nikamuuliza kama huyo chale anaweza kuwa huko. Akaniambia imagine hata hapo. So ako kwao. Ako huko. Eh. Ako kwao. Dalili. Sasa nikasema kama naweza pata pesa nikipata pesa naweza tafuta askari sizienda peke yangu nitafute askari niende naye mpaka huko anitishie hizo document na unaona askari nikienda naye nitamlipia fare na nimrushe mfuko ni ukweli so unaona hizo ni pesa maya kitu kiambere ni mahitia ukorwo uikarita na document ciene koguo ri besides guthie wasifo ri ni wage ukorwo uripotete uripotete already forithi tigo sifo police station no heo OB number ya konani ati ni reportete case ino na uge we urenda documents ciaku tondu mundu uri ari ndagiru nguko agigwetia fair ya gukurehere documents ciaku agireyo oguo okire akya documents ciaku na agirie nacio agirirwo ni edge commit oguo a make sure documents ciaku ni cia gukinyira uri aci gukinyira it's upon him anyita it's upon him ni we ndu handu gwagukoro ugithie ukigia garama ya gukorwa ati ni uramutumira besa nigetha athia gagutumira documents ciaku koguo kithu wagiru nukorwo wikite atia uripotete okorwo nduripotete umechua no aba wathi wa report kithe ni arrest sana ni report lakini chief hakuniambia mambo na uripoti for it to ne uru muno mundu gukorwo in possession ya documents ciaku na nyita na tiwe ndumwa authorized ya kona sio koguo ri wabe kona OB number then from there we can do a follow up anyita haya riwe tukihe mudure namba yaku ya thimo ni ndo amundu ngienda gwitira wira tukigei ni wira uri kungienda kuruta kana niki ungienda gwika okay mundu wothe ungienda kunjitira wira ni no nyende wira ni ndutaga wira wa gukindana ona ingiona wira ungi utari wa gukindana ni no ndi urute ni ndu wa ciana ciakwa namba yakwa ni 07 48 08 1326 kana 010 28 53 261 Tabitha Nkirote. Tabitha Nkirote. Haya waiga twana twaku no turathomora wega no turathoma okay no ndirang'ang'ana sawa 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 thengi muno ni undu wa guka na ku kitikira gutuherwa na rwaku jugaga kana jiraga eroredi ati omuthenya omuthenya na noci turarehe aho guo risikoro igituthomithia tumaundu maundu megie muturire taru kwe muiretu ya uguo rero rwa na ruru na ringi dahikite nena ciana na ni akigwa hihi uria andu aya
maroka magakona ciana mago kaurugendo kare makugerithirie kogo mundu no kuhota gukorwa gitik precaution kugera ngano ici kogo twacokia gatho ndu aguka gwitikira turi tuhenerwa no rwaku na tuthomithie wa Kenya ndu tukwihoka kuri mundu wi hau uguo mundu wi na wira owothe take to support Tabitha na njira oyo theria ungihota okowe wi na wira wi umwitire e within Nairobi kogo within Nairobi ni kuhota gukorwa akioperate mwana wa Kawangware na kogo ungikowe na wira ungimu support naguo ri nigetha areretwa na tutu wake tutaturi no tsokie gatho muno makiria na tokiwe ni thengi muno ndu akue wiroragira ngano cito na rucio ugacoka omuthenya omuthenya turikowe tugikagira rugano rweru yindigitagwo bio wake gotho rekei tutungane thini wa rugano rugi.